Hii ni Baraka One TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka One TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like na follow page zetu zote mbili, andika tu Baraka One TV. Habari za moto. Masisi. Takriban watu 1030 waliokimbia makazi yao kutoka kambi ya Mankoto warejea majumbani kwao. Mweso. Mweso mikononi mwa FARDC na wazalendo baada ya kushikiliwa na waasi wa waasi kwa muda mchache. Naam. Karibu sana. Takriban watu 1030 waliokimbia makazi yao kutoka kambi ya Mankoto, kilomita 18 kusini mwa mji wa Kichanga katika eneo la Masisi, Kivu Kaskazini, wametoroka kambi yao tangu mwishoni mwa wiki iliyopita. Wanasema wanatishiwa na waasi wa M23 na Alliance Fleuve Congo na kuwalazimisha kuondoka kwenye kambi hii na kurejea katika mazingira yao ya awali. Hiki ndicho mamlaka ya utawala ya Masisi inakemea, wakati mazingira hayo ya asili yanakaliwa na waasi hao hao wa M23, inasema shirika moja la haki la binadamu katika maeneo hayo. Mwisho unalahani ukiukaji wa kimataifa wa sheria za kibinadamu. Mmoja wa viongozi wa shirika la kutetea haki za binadamu liitwalo Youth Dynamics, ambaye aliomba hifadhi ya jina lake, anasema ana wasiwasi na ajali usalama wa watu hawa ambao wamerejea katika vijiji vyao. Anasema anahofia kwamba watu hawa watachukuliwa kama ngao za vita na waasi. Vyombo hivi ambavyo wanalazimishwa kurejea ni vyombo ambavyo bado vinashikiliwa na waasi wa M23. Kwa hiyo tunahofia kwamba watu hawa watatumika kama ngao ya vita, kwa sababu M23 na Alliance Fleuve Congo wanataka kuwatumia na kujificha katika watu hawa ili kukaidi harakati za serikali, na ni ukiukwaji wa haki za binadamu, anamalizia. Ambapo watu hawa wa Bashali wameteswa, sisi kama Youth Dynamics tunatoa wito kwa serikali kuweka betri katika vitendo ili kuweza kumaliza kabisa vurugu ambazo ziko zinaendelea katika maeneo hayo ya Mankoto. Watu hawa waliohama makazi yao walitoka Mpati, Busumba, Kibarizo, Kirumbu, Kahira, Kichanga na kadhalika. Wamekimbia kwa takribani mwaka mmoja, na sasa mapigano kati ya waasi wa M23 na Alliance Fleuve Congo na wazalendo bado yanaendelea katika vijiji vyao. Hii ni Baraka One TV. Mweso. Mweso sasa iko mikononi mwa FARDC na jeshi la wazalendo. Wazalendo na jeshi la taifa FARDC waliteka tena upya mji wa Mweso, Kivu Kaskazini, Jumatano hii Januari 24. Mida ya za asubuhi. Vyanzo katika eneo hili vinasema kutekwa tena kwa eneo hili katika eneo la Masisi kulifanyika wakati wa mapigano makali kati ya waasi wa M23 na jeshi la taifa FARDC wakishirikiana na wazalendo. Kwa siku tatu silaha nzito zimekuwa zikipigana kati ya wapiganaji katika sehemu hii ya Kivu ya Kaskazini. Waasi wa Alliance Fleuve Congo na M23 wamekuwa katika maeneo ya Mweso tangu Novemba mwaka jana, wakati jeshi la EAC lilipokuwa katika maeneo hayo. Kuondoka kwao pia, waasi hawa wakachukua maeneo hayo kama vile sehemu zao za kufanyia operation zao za kivita. Kulingana na vyanzo vya ndani, idadi ya watu wa Mweso waliamka katika hali isiyokuwa ya kuridhisha Jumatano hii kwa sababu ya mapigano makali katika jiji hilo, lakini pia maeneo yanayozunguka Mweso. Sehemu ya wakaaji wakieleza
wakikimbilia mpaki, wengine walipata hifadhi katika hospitali kuu na parokia ya Mweso. Watu mashuhuri katika eneo hilo wanasema kuwa kundi la FARDC na wazalendo wamekuwa wakishangaza sana watu, mahana walifanya mashambulizi ya hajabu sana asubuhi na mapema, na hivyo kufanikiwa kuwatimua wahasi wa Alliance Fleuve Congo na M23 katika maeneo hayo yote ya Mweso. Mapigano hayo yaliendelea asubuhi katika mitaa ya Mbuhi, Kanyongohe na Bukama, yapata kilomita 2 hadi 4 kutoka mji wa Mweso. Wahasi wa Alliance Fleuve Congo na M23 wanasemekana kurejea milimani, huku vikosi vyao kutoka Kilolirwe, Kichanga na Bwiza vikionekana barabarani, vinasema vyanzo vyetu katika maeneo hayo hayo ya Mweso. Baadhi ya milio ya risasi pia ilisikika huko Kichanga asubuhi ya Jumatano. Vyanzo hivi vinaongezea bila maelezo zaidi. Hii ni Baraka One TV kutoka DRC. Tafadhali sana, ungana na sisi kupitia WhatsApp group ya Baraka One TV All The World Supporters, ili uweze kuwa kwanza kuendelea kuisupport na kujali kile ambacho Baraka One TV iko inafanya. Maana tunajua kwamba bila nyinyi sisi hatuwezi kufanya kitu chochote. Ndio maana tunawaombeni sana, endeni kwa pamoja na sisi kwa kutusupport katika kila namna. Na pia unaweza kujiunga na sisi kupitia Baraka One TV info group la WhatsApp ambalo lipo kwa ajili ya kupata habari za moto kila siku. Usikose kushare, usubscribe na kulike Baraka One TV. Rajab Kiza Kabonga.